want to swaggy, push your baggy. I want to swaggy, push your baggy. I want to swaggy, push your baggy. I want to swaggy, push. Yeah, come on, unaweza shidana na mimi. Kwanza mimi mnyama utaniambia nini? Napiga ngumi wanaenda chini, japo ni wahuni wanapiga pini. Na siku zote na kuaga makini, yangunya shasema mamba jo makini. Kicha vibaya mina wakalisha kisema, mesema kuna nae bish. Mimi netari ni danger, ni noma natoa kichwani japo sija somo. Tasura mboni inanipa pitch, zao doni au zao teach. Shindana nami mnajua ni bule, mnajisumbua kwanza amnitish. Napiga fimbo mnaludi shule na wabana puo ata mkiwa bish. Natupa chimbo, natupa kule, wehamu leo nye ni madish. Michano yenu ai nilizish, mziki wa hip mini mwakilish. Navo kimbiza kama vile tax, navo walinda nipo duli zax. Navo pami na basi mistari kiwanda nije mnyama dax. Bari ya mjini kwa sasa ni kana, newa kimbiza wekumba kuchana. Ni wape ndisi, ni wape banana, ni wape uchizi mwanze kupigana. Kama amnijui, misi wajui, kama mnanijua na mina wajua. Kama mnitambui, misi watambui, kama mnantambua na mina watambua. Awe, twende, twende. Katika maisha mambo ni mawili, panda kushuka iyo ndio sili. Sosi shangeka kuzidi kekiri, toto le salapili. Nependa simba wala so azamu, shabiki wa kweli tena ni wadamu. Popote na pita, chita kwa we. Namba nyingine wala so ya apa, spiru spime kama vile paka. Kitelekesha na mina wangata, jinsi na kotesa ni kama samata. Yeah, kwa leo mine shia hapo, nisije nka kutupa dampo. Na sula ngumu, Osman Sako, na sula nyololo kama dada yako we. Asante. Asante. Luri. Asante. Twende kama judge. Asante. Asante. Kwani shida nini chief judge Mwa City? Mbona umefurahi sana? Eh? Utaongea baadaye. Eh bwana sawa.